Wachani. Wellington. Uchibusti, wacha niangalie kama imeingia. Kama tukondakas. Ama Wellington, tumia maji, wachana na monster. Wachana na monster, tumia maji. Wellington anataka mangufu. Weni roro. Weni roro ni. Wellington anataka mangufu. Hii baridi. Hii baridi bila monster. We. Yo maji ni ya nini yo? Maji ni ya Nairobi water bana. Wewe kwako maji ni ya kuoga. Wewe maji maji baadaye. Makamingia hapo. Hata hiyo maji lazima ikuwe moto. Maji baridi ni ya kukunywa. Uzi utile. Maji baridi. Eh? Enzi limeni singua. Wacha niseme ni chapianeni bana nikisha hii live. Nishaingia hapo kwa Facebook. Wachi mna sign? Eh? Yeah? Sign. Mna sign player so kwenda kucheza Continental. Beryl anasema right on time. Maxwell ni ofisi jana. Mambo vipi? Mwendo umesalimiwa hapa na Maxwell Ochieng. Eh? Oh, nimesalimika. Maxwell Ochieng ni wani kijana wa Jamhuri. Kijana wenyu. Mathi Otomax, yeah. Anasema ameingia. Otomax hizi pia kwa na kitambi tu kai yangu. Hii mazoezi pia isaidi. Hata nimeshtuka tu. Otomax aliniambia hata naona. Ah, limenona. Hai, Otomax amenona. Hata mimi nitaona, Bram. Niko na imani. Hey, Dondisa. Hey, hey. Amenua wai nyingine hapo kwa keja. Javier Gitau Masharia. Bram eti sasa akona AC kwa nyumba haitaji koti. Sasa AC ni ya baridi ama ni ya joto. Wewe Gitau sare bana. Masharia na kulola alafu na shipae. By then nimeenda connect kwa ile wifi. Ikaandika hapo na shipae. Simwambia. Una shipae pia kwa javesha kwa jirani yangu ni. Anasema salimia Akunjira Sako chairman. Eh? Akweli yako hapo. Nimesalimika. Alafu Jefo babake anasema Bram tunangojea hiyo credo bana. Credo ni mingi hapa tuwezi maliza. Credos kwa hapa karibu za 75,000. Tuwezi maliza. Alafu Jemo Babatov anasema watching from Kiamba. Hey! Bantu anasema ndani. Raymond Gana Saliku anasema niko ndani. Karibu sana baba. Peruz Muyuka anasema say hi to my player Mwendwa. Peruz pia anafanya mambo fiti sana huko tunamlola. Nani mwingine hapa tumsalimie? Nelson Vani anasema ndakas. Collins Baringo, Wellington tumia maji. Wellington anatumia Red Bull bana. Leo shughuli ile itapigwa hiyo area yake. Narikava bana. Narikava. Wazee, ongeeni na watu wenyu bana. Ongeeni na watu wenyu. Shelton Amwai anasema Bram, huku mnasema nini ama form ni gani? Gotea hao watunguyas. Form ni kuchapiana live and direct. Leo tunaongea story ya Kenyan football. Kuna mambo mingi sana ina happen kwa Kenyan football. Under 23 wameenda nje. Tunasikia Nyakea terminate contract. So leo tuko na motion kibao, lakini of course tuko hapa na ama superstar. Naona hapo Mwendo amepiga hapo hudi yake polite, itabidi tumtafutie natural jiko ache kupigwa na baridi hivi sana. Alafu naona pia Ochi hapo ameingia studio, amemulikwa na taa mbaya, anasema yeye ni mweupe kushinda Yujo. Aula nimeshinda. Karangi kameshika, lakini nilikuwa nafikira gabii pia karangi, lakini iko sawa. So nataka kidogo kama bado na share live, mnaweza ongea na watu wenyu. Naona Yvonne Eta ameingia, Carol Roka Kondakas, anasema nisalimie Uchi. Uchi Weda pia ndio huyo, naona Akunjira Sako chairman ameingia. So leo rada itakuwa ni safi. So tuanze na nani? Tuanze captain leo atakuwa nani? Wellington. Wellington chukua usukani, chukua band. Unapewa band, jukumu ni gani? Chukua band baba, usiogope majukumu. Ama ni band tu unapewa. Salimia watu, jitambulishe, angalau yani tuanze show. Yeah. But in Wellington Ochieng hapa, Tusker FC, right back hapo.
Eh, kazi inapigwa tu pole pole. Hivyo ndio umemaliza? Mesema short and sweet. Watu wa mapiano pia lakini wanasumbuaga. Mapiano connect. Mwendwa, salimia watu baba. Na utuambie kama uko related na Nick Mwendwa pia. Take it away, my brother. I hope my fans wako poa, my fans wa Bram. Obvious. Bram umegrow by the way. Congratulations. So, mimi ni Harrison Mwendwa. Mimi ni mchezaji wa FC. Nimejoin FC mwaka. And Bram ameweza kunipata. Hajakuwa akinipata because nilikuwa nikitumia jina tofauti pale internet. And if anyone ako na swali anataka kujua about mimi na boli ya Kenya, unaweza uliza Bram, ata get back then. Zile zinajibu nitajibu. Na mko welcome. Buda umepiga intro fiti, lakini ati sijui nimekutafuta nikakosa. Uongo bana, nilikupigia hivi kwanza tuliongea hivi, kaniambia my friend, just give me time, let me check my schedule, I'll get back to you, my team will get back to you. Nikajua sasa hapa ni kulonze. Kupigia tena Ochi ndio tena amenituma sijui wapi. Mazee, lakini ni fiti, inamaanisha game ya Kenya pia imegrow. Sasa hii si kama kitambo ulikuwa ukitaka tu kupata player, yani unaweza mpata mali yote, kuja tupige interview, player ameingia. Sasa zingine waga si fiti. Mimi personally mimi napenda kufuata protocol. So I hope pia nili meet expectations zenu. Vile Ocheli nituma kwa ofisi yao, niliongea kizungu kingine ya suti. Kaambia can I speak to the team manager Tusker FC? Wakakuwa kati ya Senaf, wakani allow nibonge na mchezaji wao. And of course, Mwendwa pia akanipatia time ya kuclear schedule yake, just to make time and talk to his fans today. So I'm honored. I'm really honored to be in the presence of you guys. Nyinyi ni masuperstar. As I always say, Kenyan football is what it is because of you guys. So mimi nakuwa privilege yani kuwa host. Yes, nimecheza game, but kukua back, yani kukana watuka nyinyi tukichapa story ya mtaa, story ya ball, challenges zile mna face, life, madem, machali, waina nibamba sana. So leo tuongezo zote, but before tuende pale, kabla tuanze, wacha nipatia nitu 1 minute nitume salamu maze. Salamu hapa inakuwa very important. Nelson Oboke anasema Bram mwenyewe, ndio mimi, nakuwa tu one man. Christopher Busisa, my brother from Dubai, na Kondakas. Chutsi anasema Wellington, mbona unasema Task FC kasho livyo? Task FC is not Moroni bana. You must say it with passion. Anasema yani Taska unafo unaitoa, na huu ni lawyer bigi sana, na yeye ni big fan wa Task FC. And then Matthew Zotomax anasema Bram, ambia Wellington ata Tom Juma alikuwa na box. Saa hii ni machozi. Buda. Kuna story ime develop tukikuja live. Nimeona kwa pages kadhaa za mtandao. Of course, Pepeta, nimeona kwa page ya Pepeta official wameandika pale ya kwamba Nyakea ameterminate contract yake na his team in Egypt on mutual consent. Of course, Nyakea amekuwa Egypt for the last 2 years. Nakumbuka the last time Kenya ilikuwa Egypt for AFCON, hiyo time ndio Nyakea alikuwa na make your move, na nakumbuka sana story yake. Kidogo hata alikuwa hataki kwenda huko. Yaani kulikuwa tuna mambo more, but ame manage kukaa huko 2 years, and at some point amekuwa integral part of the team, amekuwa mainstay in the team. Na I think unajua nafikaga mali kama player lazima ujichallenge, sijui kama that is the reason, ama pia club inaamua vingine. So sijui kama kuna kitu mnataka kusema kuhusu hiyo story ya Nyakea kidogo, ama tusonge. Unajua pia ni speed winger kama wewe Mwendwa. Na meza ya Nyakea. Unasemaje hiyo story? Unajua story already iko kwa net. Hauwezi jua nini happen. Yeye pekee yake ndiye anajua nini happen huko. But sikuwa najua kuwa ati hiyo time alikuwa anatikana na hiyo team kuwa hakuwa anataka kuenda. Nimesikia tu na wewe hapa. Semi hakuwa anataka kuenda. Yani kulikuwa na mambo mob na hiyo move. Kidogo iko on, kidogo iko off. Yani kulikuwa na mshike mob sana. So uwezi jua. And the only thing unaweza comment about it ni
kama unajua mchezaji ndio ujua venye ndio ujua what ana go through kwa ibole yetu ya Afrika. Chenseme tu Afrika kwa zitu. Afrika pia Kenya iko involved. Mchezaji pekee ndiye anajua what ana go through. Fans waizi jua nini mchezaji wa ana go through. So kama yeye alioniondo decision poa ya kumake obvious tunafaa kumsupport and pia kuwe na watu wajue nini ilikuwa ina happen. Ndio aweze ku-terminate contract because wezi jua kali kuwa na kuwa miss, wana mistreat huko. Unajua kuwa ni kuwa Arabu, wezi jua nini ilikuwa ina happen. Obvious ukiwa na mchezaji amekam Kenya national team, unaona? Hiyo mchezaji anacheza pro, lakini maybe hata yeye ana tofauti na sisi wenye tuko hapa locally. Mzapata alikuwa tu ana nini anaenda kucheza kwa sababu kuna contract but mentally hakuwa poa unaweza pata hivyo but sisemi ilikuwa hivyo so yeye pekee tu anaweza share so ukipata time pia unaweza muinvite kuja tujue nini ilikuwa ina happen kabisa huyo mkisi wangu tunajuana sana amekuwa kwa show before but definitely akiland pia atakuwa anatuambia reasons za kutaminate contract au sijui kama atakuwa kitu. Bram, mi kwa hiyo tushona nyakea. Naweza sema ukisha kamali like nyakea ameka Egypt hizo miaka ameka amehona contract yake. So pia uwezi jua nini imekuja kwa hiyo time amekuwa huko ndio akuje tu especially na make your decision. So pia lazima tupe time kama mchezaji. Correct. Na inaweza kuwa ni time ya kumsaidia. Sasa nyingine alikuwa anaumia ama ni move. So si tuna anticipate tu kitu yote but as of now atwezi mjaji atwezi sema kitu yote. But ame prove because kucheza outside the country for the first time kwa hizo miaka zote atwenishote nyakea. Yeah, nasema nyakea amecheza pakubwa sana. Good stuff. Hiyo story yake hata tumngoje mwingine atuambie. And then Chutsi anasema huyu mwendo kuna time akiwa Githare alikuwa noma sana fire. Kuna Kanagi Githare alikuwa kanatumwa kutoka huko Kitui ama sijui Matu. Good to see him back. And then Odo Godfrey anasema Nyat arudi atuokoe Madhare. Iko sawa. And then of course we all know that the Kenya national team under 23 the emerging stars wametoka leo asubuhi wakienda Ethiopia kucheza Sekafa Sekafa tournament. Normally inakuwa over player over overage players but this time I think ilikuwa ni under 23 players na ni good kuona ma players wengi sana wengi wale nime manage ku interview hapa kwa show nimeona Sven ameenda kuna player wa Homeboys anaitwa Sylvester pia nimeona ameenda nimeona David Owino ameenda yani ni kosi fiti sana ile imeenda pale and I think Coach Okumbi akona chance bigi sana ya kushinda hii tournament yani we are not going to take anything apart from Okombe. Shazoea maokombe. Sasa lazima walete hii trophy home. Sijui kama mwendwa unataka kusema kitu kuhusu hiyo story. I expected to see you kwa hiyo team. Sijui kulienda endaje. Wellington the same. So I would really appreciate your feedback on the same. Yuko si under 23 men Ethiopia. First ukiangalia. First nikiangalia Okumbi. Okumbi ni nasema Okumbi ni one of the best tacticians hapa Kenya. In terms of tactics na kujua kudeal na wachezaji wa young na pia kuwa manage na pia kuna style of play yani kuna philosophy so ukiangalia vile ameselect your team ameselect your team kulingana na venye ni style of play yake philosophy yake so I think kila mtu ameona team venye iko and the way our players wamekuwa kirepresent clubs zao. So siezi sema ati okay siezi tufai kumwekea pressure because obviously select your team first ni hiyo ni pressure hiyo ni kitu ya kwanza because kuna players wengi hapa Kenya so ukiselect a team of maybe 25 already uko na pressure. So tufai kumwekea pressure but to hope kuwa wataweza kucheza poa because mostly nimeona kwa team pia kuna senior players. So senior players obviously wako hapo hivyo waweze kusaidia team iweze
anyways ikusaidia vijana wadogo because obvious kwa hiyo timu wana kuna vijana wadogo wengi kasi FC imetoa wachezaji wanne watatu na wote ni among youngsters wa team na Levis Bandi, Marvin Abwire, Austin get so au ni youngsters kwa team so au experienced players ndio wataweza kuwa guide kwa zile ile usisema sio big stage ni big stage because wameenda ku represent country. True. So obvious tuna hope for positive results because when it comes to ukumbi ni competitor. Good stuff. Uchi unasemaje hiyo story? Uchi? Ndio ndio Bram. Eh, hiyo story ya under 23 unaonaje wewe kwa maoni yako? Under 23 naweza sema ni ni chance moja poa sana kwa timu imekuwa selected. Na hapo na iko federation kupewa vijana ni platform moja kiti sana kujimarket kama player na ni chance moja inakuja tuseme ni chance moja inakuja ina once in a lifetime. Yeah. Juu unaona kama hii Sekafa imekuwa ikichezwa na local players but ni free age. But this time round wameamua kupea na under 23 wenye wangepata chance kama ingekuwa ni free age. Mm. So mimi naona kwa vijana wateki chance na hope na hiyo timu yenye wako nayo na hiyo technical bench watafanya kitu poa ndio ibaki ikue kama trend itakuwa gani under 23 inaweza represent country kwa tournament kama hii Sekafa sasa ndio itapata vijana wengi chance wenye wako kwa hiyo age category kupata chance ya kuvaa hiyo jezi ya inchi hiyo ya na ku represent inchi kwa platform kama hiyo. Udo umeongea kama wazee wanane wameshikana pamoja wisdom kibao hapo and I think the only thing we can wish is good luck to the under 23 team tuko nyuma yao of course we no lose mazee tuko pamoja nao sana alafu Moose Joe anasema Karamoja Bram hawa ni watu wangu sasa ni huyu mwendo amebaki kuja Ruaraka hii maneno tufunge Gotea Cheawa Akunjira Sako huyu naye ni Yellow Marine True representing for Tusker FC pale Alex Ngare anasema Wellington Ochieng hauna bundles kibao hapa ana switch tu ma wifi hapo kwa Kenya sasa ashaingia na iPhone kidogo utamwona sijui na Note 21 we Maxwell Ochieng Bram under 23 Sekafa team iko na vijana wakali sana ukumbi hapa tunangoja tu Okombe expectation already ziko juu because of the caliber of the players that we've taken there Maina ERD naona ko yard Joseph Okoth ana watch Boju Juma anasema Gotea Akunjira alafu Shelton Amwai anasema personally wanna wish the under 23 Kenyan team all the best. Sisi kama wakakamega tuko proud. Henry Major anatuwakilisha. Okombe ina come home. Alafu Beryl anasema salamu to Wellington Ochieng, roho safi. Ask Harrison he was once against the COVID vaccine. Did he get it or not? And what happened to any of his decision? Baba hata mio vaccine bado sijaichukua. Lakini tutongea story ya vaccine burden. Naona Felix Makacha anasema I hope they retain these young players for a better future. Big up Felix, fellow mazee, fellow mniachilia. Unafaa kutuambia camp to hiyo ilikuwaje bana. James Orito, Gotea speedy winger, HM7. Nur Abdi anasema checking in. Watu bado wanakam, wengine wako njiani bado wanaingia. And then kuna story ya Vaspinto. Coaches wa Gor pia alitoka tu kisijui alitoka tokaji. Kidogo tena ameenda. Sijui kama Ochi unataka kusema kitu juu unajua ulikuwa huko Green Army kitambo. Hapo kidogo ni anajua malivyo tu na finya. Umesema no comment. Kiatu ni wewe unajua mali na kufinya. Mimi wacha mimi niseme kwa niaba yenu. Unajua ni mwezi sema. Mimi nakwambia huko coaches kuna vitu mbili. Either unajua makochi wengi sana wanatumiaga Kenya kama platform ya kwenda kusaka nyama lingine. So huko coach either alikuja hapa kusaka nyama kwenda mali lingine ama amekaa sana bila kulipwa. So akaamua sasa hii ya mwisho hii.
Wacha tu nijitue bana. Bye bye. Salamu alaikum. Kuna wadau Premier League. Kuna kogana series. Series ya kwanza ilifanyika April. Series ya pili inafanyika this weekend at the Strathmore University. Ebu sijui kama niko na the correct details hapo. Wacha niingia hapa kwa files kidogo. Kidogo. Inaitwa wadau Premier League. Itachezwa Strathmore University Sports Complex this Saturday from 8 a.m. till 6 p.m. Kulundeng Original, Simba, Swara, Tigers, Ndovu, Mafisi, Hippos, which is my team, na Kulundeng Mwakni. So, isato, kutakuwa na kizaza pale Strathmore. Unfortunately, nasikia mimi mekua disqualified kucheza hiyo tona because mimi ni mdeadly sana, so wamesema mimi nafaa kucheza Premier League. So, nimetolea kwa game. Yote. Yeah, na hiyo tizi yote na likuwa na train ya hiyo game maze. So nimetumiwa email hapa nikaambia, you cannot feature in these matches because our players are amateurs. Nika reply nikaambia, noted. But I'll be there, nitakuwa Strathmore on Saturday, pia mimi nitakuwa pale nikisupport of course team yangu, Hippos FC. Under the tutelage, coaches wetu hapo ni mnoma sana, Fadhela. Fadhela ndio coaches wetu na amesema, by the time tunafanya series naisha, sindio tutakuwa pale top of the table because all we do is win, win, win. Shikuku Francis, anasema salimia hawa wacheza. Gote Harrison, alikuwa na game poa sana dhidi ya Bandari. Madefender walikimbia sana. Jesse Obora pia anasema kondaksa. Hey! Baba, Chicha Chicharito, anasema gotea Wellington sana na Harry. Vijana wangu, wanguvu. Hey, kila mtu anasema hey, njini vijana wangu. Yani, kila mtu ni vijana wenye. Njini nani? Sindiyo, bana. Bravo. Sino watu, sino watu wa watu. Na ropoa. Ropoa gani, baba? Oh, kama piano. Firimbi. Ona hero yako. Ochila huonaga sana huko la kina yujo. Na nia, na ito aje, mieno. Pack and chill. Nakuja kwa suria pack and chill. Shondo inata kwanza. Ochi, jani yako ya ball ilianzia wapi? Lini uligundua ya kwamba kuna talent na ukaanza kuitake to the next level? Show him as after 30 minutes, manzi, unfortunately. Si, Ochi, sasa alijigundua akiwa primary school. Hapo alijigundua, nikiona, unajua hizo ni zile enzi zenye, unachukuliwa, unenda hizi ma levels kama suji district. Unatolewa shule yenu, nilijikuta kutoka shule yetu na yo zone yote. Nilijikuta niko, niko national salon kutoka yo area yote. Shule gani? Kibos Prison. Kibos Prison, primary school. Hey, Kibos Prison. Primary school. Iyo nipo shule ya ma prison anini? Unachoma, yo si shule ya ma prison abana na brahma. Niswali bro. Iko ndani hiyo area iko ndani ya hiyo prison hiyo shule iko ndani ya hiyo prison. Okay. So shule iko kwa Kibos Prison pia. So hapo ndo nilirealize nikasema yenyewe kama naweza make it to this level then hii talent basi afa kuitumia vizuri more than hapa penye nimefika. Hapo nilinua jina shule na hapo sasa ndo nikasema itabidi sasa mimi pia nianze kujiinua kama Wellington. So ndo nikaanza safari hapo ndo nika join Urusi. Kutoka Amani nilikuwa ni timu moja ya kina Buda. Buda alikuwa kama coach na tena alikuwa mchezaji before akuwe coach kwa hiyo timu. Hapo ndo nika develop nikakuja Urusi. Urusi nikaanza sasa hizo sasa maanda sasa hizo category kidogo kuna mpangilio different na mada nilikuwa. Nikaanza hapo sasa under 14. Under 14 kidogo Bram. Under 14 unacheza na masenior. Unacheza na masenior. Under 14 unacheza na under 25. Sasa ndio hiyo sasa. Inabidi wana ku expose. Kocha alikuwa anatuexpose sana, Alan Moy, nashukuru sana, aliniexpose nikiwa that young. Na imenisaidia sana kugrow. So unapata ni under 14, unapata sasa nikakuwa senior team.
Mm-hmm. Ndio nilicheza na under 18. Yeah, hivyo ndo nilidevelop nikakuwa mtu naweza elewa game at that age. Sasa nikifika miaka zangu sasa nafika naingia sasa natoka Urusi. Nikiingia sasa high school. High school ndo kidogo sasa mother amenitesa na mpira lakini. Na hii kwa mzazi yote mwenye ako kwa hii show, mimi namuomba sana mzazi yote sana. Mm. Yeah. Wasaidie watoto wao bana, wasaidie kwa kukuza hizi talanta bana. Yeah, yeah. Mm. Isikuwe mtoto tena akienda kucheza boli na kwa nikama tena ni kesi. Mm. Mother. Ram. Uchi, uko area? Uchi. Eh, hey, Uchi ameongea story ya mother tena mother kamnyongea net. Eh, yeah, so mi mother kidogo. Ehe. Endelea, tukusikia. Eh, yeah, mi mother kidogo alifanya nikarudi nyuma kidogo hiyo time juu nilisha pick momentum. Mhm. Hata hizo makopa hizo ningekuwa nicheze but unapata alinizuia. Alinitoa Kisumu akanipeleka area moja Narok. Ushike bunduki. Atuele anaitaga umrundu. Akanipeleka Narok sasa unapata sasa inakuwa ngumu sasa kuonekana kwa light huko bole ya develop. Huko bado watu wanacheza tu ile ya kujibamba unapata si hakuna hata league team ziko zile ziko serious. Mm. So hapo ndo nilipotea kidogo. Mm. But nashukuru vitu zili happen hivyo, hiyo nikienda sasa form 1. Vitu zili happen hivyo. Mm. Nikarudi sasa Kisumu sasa hapo mbele fee ilileta shida kidogo. Nikarudi Kisumu nikapata ma scholarship za kusoma high school. Mm. Nipata moja Kisumu Day. Mm. Na shukuru sana Mr. Julu na Mr. Manguro. Mm. Walinipea chance but hiyo package kuna vile sikufurahia. Mm. Nilipewa chance ya kurudi tena form 1 bram bana, mtu unaenda form 3. Kutoka form 3 ukarudishwa form 1. So hapo ndo niliambiwa nirudi form 1. Sasa nikasema hiyo nayo ni noma. Haiwezi. Hiyo ni 3 years back. Nilisema hiyo ni noma, acha nijaribu kupata kwingine juu bado kulikuwa na Kisumu Boys na kulikuwa na St. Ignatius. Mm. So from hapo ndo nikapata St. Ignatius. Kulikuwa na team strong St. Ignatius Magadi. Mm. Ni timu moja hiyo area Manyata hapo. Ni shule moja hapo area Manyata. Tulikuwa na timu moja kwa sana hiyo time. Mm. Hapo ndo sasa principal alinichukua akanipea hiyo full scholarship nikasoma. Mm. from ili nilikuwa ni late so ilibidi nirudi form 2 juu ready. Mm. Watu walikuwa second time wanaenda kufunga. Mm. So hapo ndo nikasoma nikamaliza high school hapo Magadi. Hata. Mm. Nikakuwa mpaka games captain. Ala. Nikimaliza shule nilikuwa games captain. Yeah. Sasa uongozi nilianza mapema kidogo. Asante kwa kazi. Cheki, Ochi, nataka kutoka hapo sasa nikiwa. Nataka nirudi kwako lakini kuna mtu ameniambia hapa nisome comment yake otherwise ataninyonga. Anaitwa wawili actually, kuna Sos Lukio ni coach wa Western Academy in the UK. Anasema, can I borrow Wellington's jumper please? Hiyo jumper hata mimi naidai. And then unajua Luande? Na unajua Luande? Dola. Hey. Luande amerusha ingine hapa. Anasema Ochi ndio maana una tuck in kama prison warden. Dola pia na choma. Dola hizi tulia. Dola
Dola veruja moja hapa mbaya bwana. Bona nisome. Anaweza nitumie hapo SMS. Anaweza ingia. Alafu Ochiwa ile anasema Bram let him talk about Kaifa too. Kaifa, so I think kuta tukona watupeleka pale. Morgan anasema representing Ingwe, Wellington, nadai iyo hood bro, niko West Madaraka bana. Eh? Kila mtu anadai. Maxwell Ochieng, Wellington, wewe kweli ni hardcore. Hardship ilianza kitambo sana. Big up too sana bro, umetoka mbali. Eh, Kevin Mbaya, naona Kondakas, Lorin Aseka, naona kwa gana quiz every Monday and Thursday, kwa tisini, website yao ya tisini. Maswali zile zinaulizwa kwa pale. Bro, nilikuwa siku ya kwanza nilimaliza namba 275 out of 250. Nikashindwa yani ini rigging inakaaje. Mara ya tatu nikamaliza sijui namba 159 out of 152. Hawa watu wananibiaga sana. Maswali ngumu unaweza ulizwa. When was the last time Harrison Mwendwa went to Gikomba? Sasa unashindwa wewe ulikuwa na mwendo wapi ulikuwa akienda Gikoshi. Ah, mtu patia maswali rahisi kidogo. Doli anasema ndio kufika karibu sana. Ezra anasema Akunjira ameponga, bado anaponga, tunarudi kwake bado. Otieno anasema nimewatch tizi za huyu Wellington zenye anakuanga na bidii na discipline ya tizi na bado anacheza huko down, kwani Kenya tulikosea wapi world of football? Morgan anasema Harrison Mwendwa ni wai hiyo hoodie manze, niko West. Huyu anataka hoodie za kila mtu. Hata mimi ameniambia anataka hoodie yangu na sina. Carol Roka anasema mimi nadai hoodie ya wakanesa. Felix Ochi anasema poka yua yo tech. Hiyo ni nini hiyo? Mimi sielewi hiyo lugha. Paka yua tech wewe. Hiyo ni nini? Paka yua tech. The cat is hard to pull. Eh? Nani wamesema nataka hudi yangu? Caroline Felix, nani? Felix Ochi amesema paka UIO tech. Hapa si wacha. Nani wamesema nataka hudi yangu? Mwendo tupeleke kwa jani yako kidogo pia basi tusikie. Tuone kama ulianzia Kathonzweni mixed and day school. Tuende. Oh. Mimi nime grow. Siko hata nicheze ball. Mimi nilikuwa mtu wa acrobatic. Hao vijana wa mahewa hawa. Hiyo mbio ni watu wa somersault. Una ki celebration. Nime grow korokocho. Unajua korokocho? Najua korokocho. Nime grow korokocho. Then seme nimesomea korokocho, then tuka move tukaenda Dandora, but si Dandora ni almost korokocho. Unika place sana jita Kanan hapo Dandora phase 1. So nikaingia chuo saa D. Mimi nimeanza, nilikuwa tu na katimu wenye tu mnaweza jiokota huko mtaani muende mcheze maisa. Basi sisi hatukuwa na interest ya ball, tulikuwa tu ni katimu ka watu wanapiga masama, mahewa, acrobatics nini. So, mimi nilikuwa keeper lakini, yani hiyo ndio position tu niliyowekwa juu, kurukaruka masama. So, kuwekwa keeper juu ya kurukaruka. Then, season, hiyo ni 205, nikuwa class 5, so, tukiendelea tu hivyo. Aki was Spider-Man. Hey, my friend, you are making some of us look very old. So nilikuwa nachukua ball kutoka kwa post. Naeka chini na kimbia nayo nenda na score tena narudi kwa kiwanja. Kwa nini kwa post? So mimi ni keeper na chukua ball naenda nafunga, cherenga kila mtu naenda nafunga alafu narudi kwa post nashika. Then hiyo 205 tukamaliza season na 12 sisi tulikuwa tunacheza kwa fun. Then William Muluya siko namjua kana. Yule namjua coaches eh. Ndiye akanichukua. Alikuwa amenichukua kama keeper. Alikuwa amenichukua kama mchezaji wa ndani.
Then, when I was in the team, I was in the team, I was not a kid, but I was a kid. So I can develop from 2006 back to 2008, only under 12. So, numerical stages of ball, because I develop paraka. 2006 back to 2006, 2007, 2008, I was under 12 and under 14. And then, hapo hivyo nikarukishwa hizo stage zingine nikaenda under 16. Inakuwa over 16, si under 16. Over 16, 16 so, and above. 2008, ndio nimake trip yangu ya kwanza Norway Cup na Maisa. So, first one is napenda kumention Maisa. Unajua squeeze Maisa ni, tangu Maisa, Maisa imetoka wachezaji wengi sana. Seme, a third of... players wa Kenya wote wenye okay previous wamekuwa wamecheza Maisa. So Maisa ilikuwa na tuki busy sana. Kwa sababu ukiangalia saa hii Maisa watu haiko kaa kitambo. Maisa kitambo ilikuwa mmoja kulikuwa na Norway Cup, unacheza uende Norway Cup, mnacheza zones zenyu muende mkacheze championship za any championship mkutane na team za zones zingine. Season tulikuwa tunagopanga sana ni Korokocho. Timi ya ukumbi. Tuko na timi ya ukumbi ilikuwa deadly sana. Sasa hiyo ndio teams tulikuwa tunagopanga sana. Lakini ilikuja tukaanza kujichallenge nao. Yeah. So mimi kumake trip yangu ya kwanza Norway Cup under 12 nikaenda tuka win, nikabeba top scorer na best player. Tukarudi nikamaliza class 8, nikapata max fit. Yaani nikapass nikaenda Jamu. Kapeleko jamu form 1 hapo sinakwambia nilirukishwa stage, so nilikuwa under 12 star nimerukishwa stage kutoka under 12 mpaka under 16 sasa nikaenda kucheza Norway Cup under 16 hiyo nikiwa form 1 sasa jamu 209 so pia Norway Cup hiyo ndio time kulikuwa na nini, kulikuwa na swine flu Kuna wakini. ugonjwa so, misi kuwa nicheza hiyo tona. Ilikuwa nimebevoka mtu hii. Nageti kwa nimetoka. The previous year nimetoka na under 12, under 13. So hii the next year nimeenda na under 16. So mi nimebevoka mtu hii, at least ni experience. So watu wakapata swine flu. Ikabaki nicheze sasa. Say is the moment. Nicheza. Nikacheza hiyo 209, nikacheza na nikabeba top scorer na hiyo ni under 16 sasa. Ni ngumu sana kubeba top scorer under 16 kwa zuko. Wapata wazungu sasa, hiyo ndio time wanajua ball. Primeo. Hapo sasa ndio wanajua ball. Nipigiwa ndimu kwa di. Tuko na yeye bado tunafuatwa card. So hizo trip mbili zinakuanga either kujenge ama yani kwa ifanye u give up kwa ball. So mi kivyangu ilinijenga cause umetoka Norway Cup umeshuka hivi sema umeshuka leo kesho kana unanipigia niambia kuna game kesho asubuhi. Sasa umetoka majuu. Unataka kufloss, hakuna kufloss. Kujua kuna kududa ma area. Ushadeve hata uko na accent. Umeshuka hivi. Unanuka mayolo kidogo na ndio anacheza game. Tunaona yani hapo anataka nitulie ati hiyo ni nini nje kwa kibi. Juu mostly unaanga wachezaji wenyewe walitoka walipata kumekio trip. Unakuja ushafikishiwa expectations za life na ball mahali, then ukishafika huko hivi Kenya tena inarudi huko chini. So unapata it's either utaingile udingo ndio uweze kumaintain your life, your standard ya life man ujiweka, ama work hard uweze ball iweze kufikisha hapo hivyo. So unapata mostly Maisa as in walikuwa na do ilikuwa kama exposure. Wende uone venye huko nje kuko then come. Work hard uweze kushia, uweze ku yani ball iweze kumake kushia your life.
So ilikuwa tu 9 mimi nikamaliza tu chuo poa. Chuo tuliweza kufika nationals. Game yangu ya kwanza chuo 209 nimetoka Nuru Cup miss ji watu. Nicheza na kina Trikidad, kina Ade. Ade. Mimi niko form 1. Langata. Tulifungwa. Ala, mlifungwa mkononi. Mkono. Na game ngumu. Ndeng na magoli mingi. Unasikia tu Ade. Ade. Wacha tu. So mi jamu nikamaliza but tulifika nationals at least tulifika nationals tuliweza kufikisha jamu nationals. Jamu ilikuwa tulikuwa na team poa. Coaches alikuwa Mluya so, bado sio? Hakuwa Mluya. Coaches wenu wa nationals wa shule alikuwa nani? Coach Fagas yuko na mjua Peliko. Faga mmoja huyo ngara. Huyo. Wa Peliko alikuwa coach wangu pia. Eh. Amekochwa watu wa deadly. Paka amekochwa watu wa deadly sana wewe, mimi, eh? Watu wa deadly. Big player, big player. Big player. Why you put power? Cheki, kuna comments hapa lazima nikusomee pia. Hudson Ivayo anasema Mwendwa is talented. I first saw him Nationals High School in Kisumu. And then kuna watu wameshtuka sana vile umwambia story ya 205 na class 5. So Mohamed Jerry Mikalo, bwana ya Rukia anasema kama si pass zangu Mwendwa hangecheza KPL. Dola merudi. Dola anasema hapa kipa mfupi. Kama noa. Brian Mr. Dola bana, mtoe. Ni mblog, si ndio? Anachoma. Brian Dola bana. Dola by the way anafaa kuja hapa pia si tumpashe hapa kama ametulia hapo kwa kiti. Hot seat. Brian Nissen anasema Bram 05 at class 5. Mama. We. James Orito, ukianza ukipa ulikuwa kama ule Okonkwo wa Arsenal. Okonkwo tena Arsenal wamesign kipa nitu Okonkwo. Jana ame hakuwezana. Okonkwo alipigiwa back pass. Huyu arudi kwa Nigeria tulie kidogo. Morgan anasema Harrison ambia watu ulianza kukimbia time ya kuchukua duster ya Blackboard class 7. Mhm. Ken Lemar pia anaona ako Dakas. And then Moose Joe anasema mtu asijaribu kuomba hiyo jazi ya player anaenda kucheza CAF bana. Mtaleta swara akunjira usiingie box. Mwendwa hiyo jumper iko poa but siwezi vaa kitu ya opponent. Fine, thank you. El Mago Raul Nonda anasema salimia Wellington. El Mago nona kunaka sapa. Gotea Raul kabisa, gotea Raul. Amegoteka Raul, amegoteka. Ochiwe Ida anasema karamoja Bram alafu akunjira sako chairman Wellington akupe the best under 15 yake pale Urusi. Maxwell Ocheng, big up to sana Jamu family. Obed Nyandwaro anasema niko flight mode, mnasemaje? Tunakusalimia sana Obedi. Edua Kach anasema nawakilisha Nairobi West. Thank you so much Edua Kach. Sasa swali nenda hivi. Nataka kuuliza swali ya kwanza na watu kupata credo. Kuna credo ya thao hapa. Na hii credo ya thao ziko kadhaa. Of course nyi pia mtapata zenyu so msikue na wasiwasi. But hizi ni za mafans. Nataka wanijibu swali. Na swali zote lazima zikuwe right. Swali moja ikiwa wrong, imeenda hivyo. Tutachagua next. And inaenda kuwa the winner, of course, itakuwa ni the first person to get the two answers correct at the same time. So question number one is this. Wellington Ochieng, alisoma primary yake wapi? Lazima ikuwe complete. Yo jina ya shule lazima ikuwe complete yote hivi. So that is question number one. Question number two. When did Harrison Mwendwa make the Norway trip? Which year was it? Two correct answers. Chance ya kupata airtime ya thao, courtesy of Safaricom PLC. Ziko katha. So tunayanda tuki advance. Question mbili. Wellington alisoma primo gani na Mwendwa alimake trip yake ya kwanza ya Norway in which year? Both questions
must be correct. Both answers must be correct to win. Tuendele, tuko wapi? Tuko kochi? Tuko live, eh? Tuko live hapa tu. Ochi, kuna time, kwanza hebu tuambie history ya nini. Meshinda congratulations for being represent, nino mtakuwa, si ati meshinda league, but nino mtakuwa ma represent the country in CAF competitions next year. So congratulations are very much in order. Ebu tuambie, mudi kwaje kwa camp, of course, naongea na wachezaji wenyu sana, kina naitwa aje Ujo, captain, naongea sana, na Masha, Masha ako on fire, alafu pia, of course, mtu wangu waziwa, Ham, Mieno. Feeling ikwaje, vibe ikwaje kwa dressing room, nonaje? Is it enough just to be declared as representatives wa CAF, ama pia mnataka kubeba sao kombe? Najua kombe ikuji na ganji. Batu wagafiti kuchukua kombe. Thanks sana Abraham bana kwa kututambua. Ndovu bado atazidituwa kwa mkuu. Ndovu kuu? Yeah, ndovu ni kuu. Atazidituwa kwa kuu bado. Hata kwa saizi tumeingia CAF. Iyo likuwa ni target. Tumeachieve kama team. So, target yetu likuwa ni kushinda ligi. Na kushinda ligi likuwa ni yo kupata yo kucheza CAF. So, bado tuko on it, the deal is still on, and bado tuna fight atujatulia. So bado mna fight. Mwendo ono, hii story watu waingua wali protest sana maze. I think mlikuwa pia nyi mna kam, mlikuwa kwa overtaking lane, na hiyo kitu iliwapata by surprise. Na kulikuwa na outcry from some of your fans and officials, kulikuwa hata wana competition kiasi. Unaonaje, kama ingeenda to the wire mngechukua, nindo mngerepresent? Bado inaenda to the wire, chana na hii ya kurepresent, bado inaenda to the wire. Anyway, about your story ya nini, ilikuwa tu surprise because wajua ilikuja time yani, kulikuwa na kabreak fulani. Na yo break, before your break, si ndo tulikuwa team confirm. But task one kwa mecheza games kadha kutushinda. So unapata awal kwa na advantage. Iyo time nyo games zile kwa until 30th, awal kwa na advantage. So unapata kwa imekuwa raisi. But sidhani kama ilikuwa the right call. Ari nini imekuwa raisi? Kwa raisi kwenye. Ya neni buwana. Sidani kama ilikuwa the right call. Ya neni buwana. The right call. Pande ya team za yazi nienda kurepresent nini ati by 30th. Kwa zikiana leo tupo ya ingifika tu adimisho. Wange take two time. Wa appeal kwa wapatiwe time na FIFA. Juu watu kiangalea walikuja teni kakua. Ligi until sijui August nini. Kiangalea wali harakishwa. Juu. Kuna teams zina compete, kuna teams yani kulikuwa na team nne, Gor, KCB, Taska na CCFC Leopards. Because sasa ukiangalia tuko na any kila team hapo hivyo iko na hiyo chance, ilikuwa na hiyo chance ya kunini ya kufight ya league. But all is not lost, but tuko na chance ya kufight ya league. Next opponent ni Taska. Of course, yo, Friday, game yenu ni Friday. So, nisasema at least, basi, congratulations kwa kuweza kuenda kuturepresent. At least tuko na a new team. Si ile imekuanga tu ikienda. But pia wameweza kuenda hii game. Hawajazoea hiyo. Rosie Otile. Otile hapa, huu si Otile Brown. Ni huni Otile Black. Rosie Otile anasema I support Harrison's view, anakubaliana na wewe, and then Brian Nissen anasema Bram hata tona kuna kuaga na number 2 hayawa nope. Maswali zimejibiwa. Edwin Odipo yawa, jamaa wangu America, prof huyu anaitwa prof, jamaa OA is back, anasema Bram wachana na juu, OA is back. Mashali zimeanza kushija pole pole. Kunywa maji. Sasa niliwaambia hii kitu watu wataanza kulichongwa. Lakini ina noma. Tuko nao. Perus Muyuka anasema Friday tunaua Taska. Sasa wacha niwaambie winners wa hii story. Hizi maswali mbili. Kuna mtu hapa anasema
hiyo story ya kuaward na maswali na choma because some of their audios ziko nyuma, of which sidhani kama ni kweli. Kama uko live mnafaa kukua within the same the same wavelength, so hiyo story ya delay sijui inatoka wapi, but so hii ndapeana na question alafu wengine nitatype credo kwa comment section, first finger of course atapata. So kuna watu wengi wamejibu correct, wengine wamejibu wrong, but kuna mtu mmoja ule amejibu before the all the others. Of course Mohamed Jeremy Kalo amepata correct, anasema Wellington, ameenda Kibos primary, prison primary, and then Harrison Mwendwa alimake debut yake kwa Maisa Norway Cup 2008, which is correct, but he was not the first one to answer it correctly. Mtu ule alianza before everyone else, anaitwa Vicky Muga Marcelo. So Vicky Muga Marcelo ndiye ali get the correct answer, both zilikuwa correct and he answered before everyone else. So since watu wamezusha hiyo story ya maswali, next credo nitaika kwa comment section tuone kama bado kutakuwa na the same complaint. Na kuja kwa story ya nini inaitwaje, transition, tutaanza na Ochi. Transition yako kutoka Gor to Tusker. Yeah. How did it happen and why did you make that move? Was it based on the fact that we all know that Gor doesn't pay their players? Ama ilikuwa just because you wanted career change? Transition yangu, napanza na shukuru sana Gor Mahia. Kwa yote nimekuwa nao. Nime achieve a lot. Na hiyo team. And nashukuru sana the chairman and the chair na hiyo board yake, nashukuru wale makochi nimekuwa nao, wala amenipa chance. Ilikuwa time poa nikiwa Gor pia. Naweza kusema nimeachieve a lot sana kwa career yangu kama mchezaji. But it was a time ya tulikuwa tunaanza hiyo season mpya. So during pre-season ndo ni ofisi iliamua, ni coach ndiye aliamua ati aende kunitumia, unaona? Kwa season inakuja next. Timi nilikuja na hiyo decision. So decision ilitoka hiyo side nyingine. Yeah, so mimi nilite positive nikasema it's a time pia basi wacha ni tafuta another challenge. Hapa hivi ndo vitu ziko. Yeah, it's a challenge to me, it's a challenge, but before it already Tusker walikuwa washabisha and niliwaambia niko na contract, so mimi sikujua bado wako on waiting. So waliposikia nimepata place na Gor, wakanifuata tu immediately. Although kulikuwa na deals zingine, but hizo hazikwenda through. Okay. I think that nitakuuliza the same question Mwendwa. Bado narudi kwako Uchi kuhusu hiyo bado within the same capacity ya movement yako Gor na Tusker. But Mwendwa pia wewe nakuuliza the same thing. Transition yako into Mathare then Sharks. Kwanza kuchezea Mathare ilikuwa ni because ulikuwa umemake trip now Norway ama it was basically to scouting, and then sasa your movement yako from Mathare to Sharks before tuongele story ingwe. Oh, mimi nikiwa form 4. Nikiwa form 4 2012. Nilikuwa kulikuwa na chance ya before kulikuwa na Mathare youth. So ilikuwa ninange Mathare youth, but then ikakuwa nikambiwa there's no need ya kwenda Mathare youth, maliza tu form 4 then tutafuta team. So through easy games za chuo ndio mostly nazasema ligi yetu wachezaji wengi kutoka hizo games za chuo. So mimi nilikuwa na Ukumbi, Stanley Ukumbi na William Luya walikuwa na wamekuwa tu na mimi kwanza nikiwa mtoi. So hata wenye maliza form 4, sikuwa na hard time kwenda kutafuta team because nilikuwa brought up through a system ya Maisa.
Alafu hiyo time ukumbina ukumbina William Luyo ndo alikuwa makocha wa nini wa Madari United. So ni sikupata chance ya kuenda hizi teams zingine because kulikuwa na Gor, kulikuwa na FC, bado kulikuwa na and kulikuwa tuna teams mobs na zimeniona nikiwa Kisumu nikicheza hizi games za chuo zilikuwa zinataka, but then unajua hiyo time mimi ni mtoi siwezi jinekea vision na kuna first una go whereby kuna watu wanakujua, so haikuwa rahisi because pia mimi nilikuwa under trials, niko trials za Madara United ilikuwa na conducting trials, so nilikuwa trials tu kama hao watu wengine, so nikaweza kusainiwa. By the way, watu wengi wako lucky sana, unatoka chuo kwa umesainiwa na kitu above 50k. Mimi nilisainiwa na 15,000 Kenya shillings ama dollars? Kenya shillings. Wewe. Kusaa mtu wa zamani. 15,000 Kenya shillings? Hey, ilikuwa domo hiyo time. It happened, Bram, bana. It happened. What do you mean, bwana? No way. Vitu mpaka zichange, vitu zikichange itakuwa poa. 15,000 hiyo hata si fair bana. Hiyo ukiingia Uber kwanza imekula kaa mbili. Umebaki na alafu timu. Alafu timu ilitoka Indomitable Lions ikapatiwa 5,000 na masijui and development fee 5,000. So na imagine. So hebu imagine umetoka chuo umepewa 15,000. Yaani umetoka chuo yani nini yako ya kwanza ni 15,000. Unajua eh, hey, unakuwa proud bana. Hiyo ni do umepata ya kwanza kwa nini yako. Kwa jani yako ya ball. So mimi Madara United nikasign 3 years. Nikahakikisha nimemaliza hizo 3 years. So hapo hivyo nilikuwa nilipata unaona timu yenye ilichezanga 2008. Mm. 2008 Madara United. Nilikuwa nendanga kuwa ball boy hiyo team. Nilikuwa nendanga kuwa ball boy. Nilikuwa nendanga kuwa ball boy. Kina Tito, ball boy. Kuwa team. Then sasa hiyo 2013 sasa nikasainiwa nilikuwa na train nao sasa. So ni imagine. Ni watu umewatch, umekuwa ball boy, then sasa una train nao. Mimi nimecheza na fighter. Edgar Ochieng. Mecheza na Wise, mecheza na Sesa. Sijui kama uko najua Gabriel Nduro. Mecheza na Wise Nzomo, Nzomo. Najua Wise, najua Wise vizuri sana. Nimecheza na Kimo Master. Mecheza na Kimo Master sasa yako Ucheni. Eh, nimecheza na niliingia hiyo team nikiwa mtoi. So mimi nilikuwa tuna grow. Kwa nacheza 5 minutes natulia 5 minutes hivyo hivyo tu mpaka nikakuwa introduced kwa league. Na bao yangu ya kwanza kwa ligi nilifunga AFC Leopards pale City Stadium wakachoma vibanda. Coincidence. Yewala. So nikamaliza 3 years Madare, then nikataka kutoka, nikataka kwenda Tusker. Okay, Kimanzi nilikuwa nataka Tusker hiyo time. Nikataka kumove. Nikaambiwa hiyo time bado usifai kumake hiyo move, una get wenye yani bado hiyo ni big move tenda maybe ikikuchachie, but then mimi nikasema unajua nilikuwa nalipwa kwa hizo 3 years nilikuwa nalipwa 15,000 per month. Eh, so hiyo move at least ilinifungulia vitu because sikuweza ku move but niliongezewa do. So ikafika 17,000 ndio nilikuwa nataka ku move niende, but then ikakuwa unajua unakusikiza watu wenye wamekunini wametoka na wewe kwa chini because ndio kama ando alikuwa kama godfather ando kama buddha, so akisema waki make decision na wezi hakuna wenye ungeweza ku change mind yao, so nikasign another 2 years Madari. This is after kusign the next 2 years. 2016 na 2017. Ile team ilikuwa niende ilikuwa Kimanzi ndiye alikuwa kwa coach. Nani alikuwa coach? Alafu, sasa akakuja Kimanzi ndiye alikuwa coach wa Tusker.
So after kukata kuishia, si nikaongeza contract Madare. Mm. So akakuja sasa kucoach Madare 2016 mpaka 2018. Mm. So nikacheza hapo mpaka 2016 mpaka 2018. Mm. So Madare nilika 5 years. Mm-hmm. Kuna wale wanasema ngati sign 10 years, nilika Madare 10 years. Sika 10 years. Amshara iliongezwa Buda, sasa utatoka uende wapi bana? Umetoka 15,000 unaanza kupata 17,000 uko sawa. tuongelea story ya Sharks pia kidogo baadaye. Utatuambia kama ulienda Kariobangi Sharks kwa sababu ya nini, utatuambia. But Ochi kuna time ulikuwa gana busy ya tukuku, si ndio? Bado naendelea. Bado iko. Unasemaje ni gani niliacha? Kuku ni kienyeji ama ni hizi za nini, zile kuku pono? Wewe acha, kuku ni broiler. Sasa na sisi Waluya tunakulaga kienyeji. Hai, sasa si yeye itabidi basi tutafute kienyeji na huko summit. Na nikuulize, hiyo biz bado iko na kama iko, tunaweza kama mtu anataka ku make order inakuaje and what is the maximum ile unaweza deliver? Kama for example mimi nauliza hivyo juu, najua biz iko Kisumu na December mimi nakuaga na tona ya mine na unajua pia hiyo brother pia zingine nikusaidiana. So nikiona tona, naweza order kuku kutoka kwako na procedure ni gani? So nataka tu tupeleke kwa hiyo line ya hiyo bizi ya kuku ikoaje, inakupelekaje na returns zikoaje? Ndio ile bizi moja niliona kwa wazazi ikigrow. Buda alikuwa anaifanya after alirita, hiyo ndio job alikuwa anafanya na mother pia wote. So nimegrow nikiona hii, nimegrow nikiona tukisurvive na hii bizi ya kuku. So vile nili sign goal, ndo nadhani nilianza hii biz na my first signing fee. Signing fee? Ya goal. Yeah. Okay. So, busy mekua poa. Unapata, inaniokolea at times, but, busy unajua, ukishangia kwa busy, kuna times busy takuwa poa, kuna times busy takuwa chini. But naweza sema, tangu ni njia goal 2016 mpaka saizi. Naweza sema ni poa, juu naona imeni last mpaka this far. Although kuna time unapata kuna hizo ma outbreaks, unapata unaenda loss, but hiyo ndo busy. Ni kama tu time unapata hizo ma profit pia. So hiyo busy ni mtu anataka kuifanya, inahitaji a lot of commitment. Hizo kuku when they are chicks, bado wakiwa day old, wanahitaji a lot of attention because unapata zipende baridi. So temperature around that room unafai control. Inakuwa na temperature moja juu kidogo. Juu unajua chicks zinazoyaga. Wamezoea kufunikwa na vifaranga, sinajua wamezoea kufunikwa na mama yao. Yeah, true. So sasa hawa sasa unajua wana their mother there. So hiyo joto ndio itawa sustain wapite hiyo stage. Na hiyo ni kitu around 1 week. Around 1 week unahitaji sana kukua hapo. Juu hiyo ndio stage zikipita, I think mostly zina survive. Because hiyo ndio stage ina pia unapata magonjwa zikigrow nayo. Wako exposed sana kwa hiyo stage. Even though hata wakigrow bado, mpaka utake care of them, alafu environment yao ni hawapendi kelele pia sana. Lighting, alafu the floor unatumia tu sawdust. Si kitu ingine ngumu. Sawdust tu hiyo waste. Unaichukua unaiweka hapo, kiweka hapo inakapoa sana. Then zina survive, alafu sasa zinakula bram. Unasema zinapiga hapo ugali kilo 3. Baba, kuna ugali wewe.
Cheki. So mtu akitaka kumekoda, mtu akitaka watu wale wa Kisumu, wajua pia kuna unatoka huko Makisumu huko, wakitaka kumekoda ya hiyo kuku inakuaje? Procedure ni gani? Unapigiwa tu simu ama ama kuna namba ya manager? So, chicken manager. So mtu ana manage ni Buda. Eh? Yeye ndo ako around. So ukiwa na order una kupea tu namba unapiga direct ata deliver. But sasa si pia ziko kwa market unapata zinaweza uzwa kama ni inapata bado kuna 1 week na already watu washapiga order wanataka mtu anataka 100 mtu anataka 150 unaona na bado zijafika siku za kuuzwa good stuff so pia so mtu mwenye anataka anafaa kuoda mapema at least good stuff naona hapa Minor the Great ameingia huyu ni CEO wa ile timu yangu ya ushagwe inaitwa Samithi FC the Quails anasema I like the other side of Wellington apart from football it's very encouraging mimi wanaambia ama vijana wangu hata uko home mazee don't put all your chicken in one basket gawanya cheza ball lakini pia fanya biz hiyo chapa kidogo inaingia fungua mabiz kakinuka uko na fallback plan so I think pia ni kitu CEO pale wa Samithi ana take notes of course wako na project yao ile ya movie theater but that is not enough so wana need to learn vitu kama hizi from people like you and I can confirm naweza sema CEO ikifika hiyo time ya Super Cup tukumbushane to support kijana wetu hapa wa Uchi kama kuna kuku enough zile whatever ako nazo tutabai kutoka kwake hata kama nizo mabroiler tutapikia watu wa Nairobi hizo watu wa Ushagoro tutakula kienyeji but Uchi you can count on our support we are there whatever it is kama kuna kitu nataka tusaidie kusukuma maze you know anytime unaweza come tu kwangu uniambia alafu tujue tutasaidianaje same thing goes to Harrison Mwendwa kama kuna kitu uko nayo mazee unafanya apart from football ikuwe ni kusaidia watu hii kusaidia vijana kusaidia wa mother anything apart from football you can always count on my support na kwa pale kama siwezi kuja tutafanya vile tunaweza fanya because I believe ndugu ni kufaana lazima tusaidiane mimi nikiwa kwa noma lazima mni support wewe ukiwa na kitu lazima tukusukume and I think that is the way to go so big up mazee Wellington Ocheng unafanya kazi fiti sana hiyo project yako ya kuku I hope watu wako pale kwa show wanasikiza if you have chicken needs mazee this is the go to guy and let's support him Henry Walcott wa Shera anasema Bram acha kulenga mbona hawa wachezaji wawili hawaitwi Harambee I think they both featured for the national team at some point so maybe the question is why are they not in the national team at the moment na maybe hiyo ni swali naweza ndawapatia chance ya kujibu siwezi waongelelea but Harrison nataka tukiendelea twenda karibu tunamaliza show tumbakisha dakika kama 5 so unaona kawa na vile kameisha na tujue track la 1 hour plus lakini nataka tuchukue dakika zingine 5 tu zungumzie mambo moja mbili more specifically nataka ututake through ile trophy mlishinda Tanzania ilikuwa ni SportPesa Cup si ndio mlipiga huko na I think Yanga pia at that point wakatoa makucha walikuwa nakutaka and then of course mkakuja hapa Kasarani mkacheza na Everton nakumbuka ulikuwa player of the man of the match ukapewa mpaka award na Steve Pina tupeleke kwa hiyo moment kidogo na nimeongelea story ya Yanga nikakumbuka pia Muguna kuna rumors ya kwamba ana sign Azam deal iko almost complete the player is hopeful that the deal can be done in the next 2 weeks or 3 weeks maximum but of course iko at an advanced stage so Muguna kimekpio move pia kuingia pale Azam I think itakuwa fiti kwake as a player na career yake pia progression maze aende pia apigwe akule hata vitu za fridge kidogo so hebu tupeleke hiyo kwa hiyo moment Mwendwa oh tona ya tizedi hiyo SportPesa Kariobangi Sharks naweza sema tulikuwa na team poa and tulikuwa tuli prepare vipoa sana and after every game tulikuwa tuna meet mahali as in ushikuwa environment ilikuwa kulikuwa na environment poa a winning environment because hata tukotuko grau kocha need kusema I need kuambia mtu kitu si wenyewe tunajua nini tunafaa to do
tulikuwa tumejel vipoa sana kama timu. So hiyo tonai iliviniwa kwa room ya daktari. Daktari mgani? Ule wa kupigiwa simu ambiwe, ulisema tutafunga dakika ya ngapi? Bana physio anaitwa John Kemboi. Hiyo tonai ilishindwa hapo because wachezaji tulikuwa tunaumia. Wengi tulikuwa tumeumia, but then unapata tunangangana tu, tunakazana because ukiangalia Sharks ni timu iko na hiyo mwaka Sharks ilikuwa na watu wengi. So senior players walikuwa kidogo. But then so unapata hiyo mixing ya senior players na junior players ndio ilikuwa na hiyo energy na at least a team and ilikuwa inaweza compete. Tulikuwa underdogs kwa hiyo tona and tuliweza kuemachika winners through watu wakidhani sisi ni underdogs plus ball tulikuwa tunacheza ni ball poa. Hatuko na pura. Kati is mingi zaidi. Kuna pangwa. Pura. So hiyo tona ilikuwa tona poa sana. Sasa sijui hata ni kwa nini hiyo tona ilienda tu hivyo. Ilikuwa tona poa sana. Kwa sababu hivyo kuna teams zinakam sachi. Zinaona wachezaji fulani, zinataka wachezaji fulani, so ni exposure poa. Ilikuwa exposure poa sana kwetu. Good stuff. Ochi, I think hii ni swali yako ya mwisho. Ni story ya national team. Collapse umekuwa nazo ngapi? Because ni swali imeulizwa hapo, so ni fiti pia tukiguzia. How many collapse umekuwa nazo kwa national team? And unaweza sijui utajibuaje because unajua hii ni mambo ya coach, but ni swali imetoka kwa comment. So Achar pia nimeona, George Achar nimeona ameuliza maswali lakini sizioni, najaribu kuzipitia kama anaweza uliza tena nazisoma, but I think basically watu wanataka kujua collapse umekuwa nazo ngapi kwa national team and why is it that you're not featuring for the national team since your last collab. Yeah. Collapse nimepata moja ile ya Sikafa. Buhungu Stadium. Hiyo 2017 ndio tukifanya mambo tukaibeba tukiwapa home. Nashukuru sana coach Stanley Okumbi kwa hiyo chance na Paul Put na hiyo technical bench kwa kunipea hiyo chance. Hiyo ndo naweza sema according to mimi kama Wellington, but kukosa kuko hapo naweza sema ni naweza sema si moment yangu juu kuna mtu hapo anacheza na msupport na the country is behind him, but ni vile tu alinisupport pia time nilikuwa nimeitwa na wenye tulikuwa nao, so mimi niko ready, chance yangu ikikuja nitaichukua tu bado. Bado niko kwa hii kitu bado. Mimi personally naweza taka kujua sana because I've been following your progress for a very long time. I've been a very big fan of yours for a long time silently, but unajua sasa zingine unaona mchezaji career progression yake vile inaenda. Naweza sema vile ulitoka Gor ukiingia Tusker, maybe my personal expectation ilikuwa ni ya kwamba itakuwa ni a new, inaitwaga fresh of breath air kwa career yako. But nikiangalia magames za Tusker sijakuona sana ukificha kwa the first team. What could be the reason? Is it competition for places ndio tight ama is it related to injury? Because kuna time ulikuwa pia na injury moja serious, sio? Ndio nimekuwa na injuries kwa career yangu, but naweza shukuru Mungu. Amenisaidia, nimeovercome, nimerudi nikacheza. So nikiingia Tusker kulikuwa na team na kulikuwa na masaini, unapata tulingia Tusker kwa fullbacks wawili wageni, unaona. Then nilicheza game ya kwanza ya AFC. Na hiyo game by bad luck tuli lose 2-1. Na game kwenda kuisha niligongwa kwa kiuno. Unaona? Nikienda scan ilibidi nipewe off ya 2 weeks. So hiyo time nilikuwa nje, unajua team ndio ilikuwa ina gel, so team ili gel nikiwa nje, unaona, ni bado nikipona easy to eat juu unajua ile pata ni hiyo time yenye COVID ime happen, so games zilikuwa zinafuatana, so
ndio nirudi nilipata already watu wako kwa momentum game ya 5 eh momentum watu wako game ya 5 then unajua defense ni place moja according to mimi vile nimecheza ball hizi miaka nimecheza defense ni place moja delicate sana ku change ikishashikana yeah so mimi nilisema according to mwenye anacheza ndam support nikuwe hapo nje kama support system wake nimsaidie imekuwa poa wamekuwa wakiperform unapata mimi nimekuwa kwa napata niko bench saa zingine unapata siko kwa team so ni hivyo imekuwa mpaka saa hizi unaona though niko on baba si tuko nyuma yako battalion mzima ya Tusker fans led by one Moose Joe anasema Bram huyo Wellington sasa ndio time yake imefika anamalizia ligi. I believe you guys mko na magame mingi sana zimebaki. Of course Continental pia nataka depth kwa team. Of course time ita come too and when the time comes I know ability yako mazee najua utachukua utai grab na mikono zote mbili. Of course wezi deny the fact that vile unasema Tusker wamekuwa kiperform fiti na unajua saa zingine pia kama coaches normally philosophy yao inakuwa you never change a winning team. So kama wamekuwa kiperform fiti bro just hold on tight opportunity yako ikikam I grab na tuende nayo. And then Achar George anasema ni comment babake Wellington Ochieng alinishika mkono kuniingiza kwa ligi. My captain alikuwa defender mdeadly na mpole sana kama kijana. Ramogi Lake Warriors FC. So anasema hiyo ilikuwa ni comment budako amemshikilia sana amemsaidia ujamaa pia nakapia amemachumvi kama mimi but aina noma Georges Achar comment yako I hope imefika vile inafaa so hiyo ni comment wako big up to your dad for holding this brother big mine up, big up, kono. So iko sawa Obadia Lubia anasema injuries any inbox me will treat bila dawa physio too. Mimi pia nina injury moja hapo ya magoti na nsumbuaga lazima ni treat knee cap so sijui yangu ni uzee yangu inaweza kuni uzee uchiweida nimeshaona hiyo comment so I hope ameridhika. Henry Walcott wa Shera anasema ama Bram umesign Sharks ndio umepiga look ya harambee kuna kwaga nadhana ya kwamba kutacheza national team lazima ucheze Kariobangi Sharks but I mean hiyo ni dhana tu wendwa FC Leopards, hii ni usali yako ya mwisho pia wewe. FC Leopards saizi. Kuna jama fulani wa FC anaitwaga Mix Wanjala. Alikuwa na performance indicators mingi sana za goal. Sijui finish, sijui here, represent nini. Nothing has happened kwa hizo nini zote alikuwa ameka pale. Rada yenu ni gani? Mnatakaje, Duda? Hii kikosi mko nayo. Is it capable enough of... Because the last time FC walishinda ligi ni 1998, I think. Walikuwa watu wengine wa kitambo hata nikutajia uwezi kumkaa watu. I believe one of the reasons why we make move to FC Leopards is because it's one of the biggest teams in the country, not in terms of financial muscle. Because ukisema financial muscle najua mambo mingi sana, siri mingi sana zenye hata wewe huwezi jua. But tuseme uli move pale juu ya ile prestige, jina ya team ni bigi, we cannot deny that fact. FC Nagor, they are the biggest teams we have in this country. So, do you have what it takes to challenge for honors? Come next season, because this season naye tumemaliza hivyo. Sidhani hata kama mtabeba hiyo ligi vile kunaenda. Tusker inakaa bado anachomoka nayo. So it depend na hii game mnacheza Friday, because Friday nyi wawili mnapatana pale. Na I wish Federation mazee wanaweza nikubalia nikuje grao, at least nione mabeste zangu pia wakigwarana pale. But kama itawezekana ndakuwa nawafuata, I'm hoping that your game maybe itakuwa kwa TV, tuifuatilie. Do you think you guys have what it takes to take the team to the next level? Nyinyi kama playing unit sasa unaongea on behalf of wachezaji na hatutakujudge on behalf of FC Leopards players kila mchezaji wa kwa team unataka ku win kitu kwa team and one of the main reasons as to why nilisign FC ilikuwa at least kukuwe na hiyo experience ya winning mentality na away on how we can win something. So, like nimesema in the previous question,
all is not lost. Bado ligi ijaisha. Kusha patikana wanyo wanaenda kurepresent country kwa continentals. But then ligi bado ijaisha. So anyone mwenye tuwa na tuandarate, ni poa wetu tuandarate. But ukiangalia our recent performances, ikotu sawa, atuko mbali na Tusker, tuko karibu nao, and tunatake each game at a time, because awezi jua hii ni Kenya. Wezi anza kusema wewe, utakuwa champion na bado game tisa. So, as time ikimove, games zikichezo maybe, tutajua nani atakuwa mshindi wa ligi. Mm-hmm. But sisi, kama FC, tunafaitia for every chance yenye inakam. You're taking each game at a time. Yes. Alulu Junior Sinto anasema, Queen Harry, talent tosha hii. Talentosha hii, all the best in your career in Jesus Christ, Mungu akuzidishie kwa sana, Dandora finest. At this moment nataka kuwapatia chance ya kupea na parting shot, but before we give the parting shot, mtu akitaka kuwapata kwa hizi mapage zetu, unajua siku hizi kila kitu revolve around social media. Mazee mwendo nimeona uko na followers wengi bwana, kwani unashindana na Tuli? Uko na ma-followers huko kwa Instagram wengi, hata nikiandika comment hapo inapoteleaga huko ndani, hata uwezi kui-like bwana. Sasa tukitaka kuwapata kwa hizi ma-social media pages, tuanze na wewe Uchi. Facebook, Instagram, Twitter, wapi? Tuambie, tuingie wapi, tuingie hapo ma-inbox hapo, tuanze kwa DM. Mi Instagram utanipata tu Wellington Uchi. Wellington Uchi? Instagram? Huh? Yeah, Wellington Uchi. Mm-hmm. Same na Twitter. Hey, alafu Facebook. Ndio, kwani wewe unatoka wapi? Kwa soft life. Soft life. Ehe. Ay, bana, wewe heshimu Europe bana. Pole. It was, I was just saying. Ehe. Twitter. Alafu Twitter bado ni Wellington Ochi. Mm-hmm. Alafu Facebook utanipata Wellington Ochieng. Niko na page na bado niko na hiyo account yangu nyingine Wellington Ochieng bado. So page ni Wellington Ochieng. So tuingie pale tufuate ama vula wetu mazee, angalau pia tukue tunaangalia radao ya maisha iko aje. Hapo ndio anekaga tusiri tungine tu ama piano. So tutakuwa tunawastuku huko mbaya sana. Mashipae anasema IG ako na followers Kaliech. I think anamaanisha Queen Harry. Queen Harry, wewe mbona unajiita Queen? Kwani wewe nini? Ilikuwa ni karibu jiita Queen Elizabeth ama? Queen Elizabeth the 10. Your nickname. Oha. So tukitakupata bro, tunakupataje? Mtu akitaka kunipata, naandika tu Harrison Mwendo, italeta hapo nickname Queen Harry, but zote tu ni Harrison Mwendo. Instagram, Facebook, na Twitter. Yeah. Harrison Mwendwa. Tutaingia hapo tuku DM hapo mbaya sana. Lakini kuna kuaga na watu wanaingiaga hapo wanaanza kuuza Bitcoin. Tunawajua sana. Niko na account ya kuuza 10,000 followers nini, wanaingia kwa comment wanachafua. So bros, mazee nimeshukuru sana. Thank you so much for your time. Nataka kuwapatia 1 minute each, mpeane tu parting shot. Word of advice to the youth out there, watu wale wanataka kucheza ball, kufika at least my lead level zile mmefika, ama kama kuna any word of advice mnataka kupatia pia mafan wa the Kenyan football, pia mko willing kuambia. 1 minute each, so tanza na Uchi. Ndio, mimi naweza sema kwa wale ma youth wana come up bado, naweza sema ni high chance ujitambue mapema. Ujue your line ni gani, kama ni football, follow it and always dream. Itakuja kuhappen siku moja. Hata sisi kuna time tulikuwa tuna dream of this. Tukafika hapa na bado tunaendelea kuota, bado tuko kulala, bado tunaendelea kuota. Na naweza sema yote ni hard work. Yezi kuja tu kama umeketi. Ni hard work na ni Mungu pia. Alafu kwa my fans na mjote yuko hapo nje anatusikiza, naweza sema pia vile nilisema mara ya kwanza,
mtu yote unaona yuko hapo kando yako ana talent, msaidie na jaribu kumuonyesha njia, na mzidi tu kukua pamoja vile nawaona kila mahali, wadau nani, tuzidi kusaidiana. Hata kuna mmoja wetu, naweza sema ni mmoja wetu kama Berry, Berry wote pamoja tumsaidie, tumsaidie apate kutibiwa, tushinde hii kansa kwa hii vita. Lakini kila mtu, kila mmoja wenyu, wachezaji, wadau, kuja tu pamoja kama vile tulifanya utoma na wale well wishers wote, tujitokeze. Inawezekana. Hiyo ndio mimi naweza sema, alafu bado kwa wale teammates wangu wote na wish all the best, na wale wengine kama kina Hari, nitazidi kuwaambia ndovu ni kuu, mpambane kabisa, mjaribu kuangusha ndovu, lakini ndovu ni kuu, unaona hapo ndovu ni kuu hapo. Sawa kabisa. Words of wisdom zimetoka fiti. Na Shipae anauliza wako na watu, anauliza kama mko na watu. Yeye anasema ako na mtu, lakini anauliza kwa niaba ya Mercy George, so hiyo ni swali mtajibu nyinyi wenyewe. Talking of Beryl, last week on Wednesday nili get opportunity mazaya kuenda kumtembelea kwake home. I was in Kisumu, so I called her up and nikaenda nikamcheki home. Alikuwa na mzee pale, nikajaribu kumpatia words of encouragement kama hizo. So we are praying for our sister Beryl will come through this. Of course she still needs our support. Ukienda kwa page yangu nilikuwa nimeka nini yake, paybill iko pale, flyer iko pale, I'll reshare that flyer later. So tukam pamoja mazee, because sisi wote tuko pamoja. Shida ikikam, tunaingia sisi sote ndani. Alulu Junior anasema ndovu ni kuu. Nimeona Mercy George ameitwa hapa mazee kwa niaba ya Wags. Ameingia hapo mbaya. Vile na Shipea ameuliza kama mko na watu, Mercy George akaingia hapa ndio sana. So hiyo ni swali siwezi jibu. Mwendwa, words of wisdom tukimaliza show. Oh, first about the youth. Unajua ukiwa when youth na una aspire kucheza kama mtu fulani, itakupata hiyo drive ya kutaka kufika mahali wa jamaa amefika. But then huwezi taka kuwa kama Mani na hapa Kenya haujatafuta mtu mwenye maybe anataka anakaribia hiyo playing style ya Mani. Yeah. For example, mi nikiwa mtoto hii ama nikiwa tu ndio na grow, kulikuwa na Kamudu Kevin Kimani yeah. Alikuwa ni mshort, ni mdogo wenye tu wako sahii, ndio alikuwa mtu mpupi but then nilikuwa na follow what ana do niko chuo, lakini naangalia nini Kamudu anafanya, because mimi ni mchezaji kama Kamudu, hiyo playing style. So through follow what anafanya, ili nikaweza kuwa na hiyo knowledge ya kuweza kucheza hii ligi ya Kenya. So the youth hapo hivyo mtaani, usitake kwenda kuwa kama Mani na hapa mtaani, utake kuwa kama mtu anacheza hapa Kenya. Try kwanza uweze ku emulate, yani kuna mtu tu yani anacheza tu kama wewe, kuna mtu uko na abilities kama za mtu fulani. Try uende kuangalia huo jamaa na dunini hapa Kenya before uende kuangalia huko akina Sadio Mane. Then itakuwa easier kwako kuingia kwa hii system ya Kenya. Because hii system ya Kenya ni noma, si rahisi. Ni hard sana. So ukianza ukiwa mless kuanza kuadapt, itakuwa rahisi kwa ligi ya Kenya. Hakuna ligi ngumu kama ligi ya Kenya. Hakunanga space and time. Ndio fikiko kwa space and time, lazima kwanza ulearn hii nini yetu, ligi yetu. So kwa card see everything hapa Kenya, lazima unajua mtu hiyo ni obvious. Ala, so sema lazima uko unanijua. ukiambia mchezaji wa Kenya wa card na ajui mtu, atawak too hard, lakini atazekea tu kwa mtaani. So kama our leaders wetu wenye maybe wako na hiyo power na chance ya kuchukua mchezaji waweze kumpeleka mahali, as in mchezaji obvious, wachezaji wengi lazima wa provide something ndio waweze kusaidiwa.
So I need kusaidiwa, I need kutoa kitu because wachezaji wengi hawana kitu. Mchezaji anatafuta mahali pa kucheza first, hana kitu, anatafuta ndio apate kitu. So first msaidie, then later kama atakuwa na hiyo roho ya kusaidia, ya kuweza ku give back, ata give back. So inaweza kuwa ni na give advice to the youth, but pia napatia natoa some words to our leaders when you maybe wako na hiyo chance ya kusaidia wachezaji wenye huku chini. Because talents zinakuwa wasted huku mtaani, because tu mchezaji, sasa hivi mchezaji yako na kiburi, hataki kufanya kitu na nasema. Na get kia namaanisha? Na get kabisa, tuko pamoja. Ni hard sana kutoka mtaani, kama ujui mtu. Lazima uko unajua mtu ndio utoke. Na kama ujui mtu, huo mtu anataka kitu. Asipopata hiyo kitu, hamwezi sikizana. True. So, tukiambia wachezaji wa wakad, tuangalia na wakad, aende wapi kama juu. Hapa juu lazima uko unajua mtu. Ama ni uongo wachi, si ni kweli? Ama eco sentiment zako. True talent na connection, hapa Kenya, ndio utaweza kuwahi. Hiyo na hiyo, iko hivyo 100%. Talent na connection. Na pia bado unaweza kuwa na hiyo talent, pia uko metu uko mtaani. Wewe, yani hii kitu umesema, I think maybe ni kitu watu wengi sana huwa wanaogopa kusema. It's the sad reality most of the time. Na si kwa ball peke yake, Kenya unapata galazimu shiko mkono, but I think that is why we are here, that is why we are starting such programs, ndio vitu zingine pia tuweze kumulika. Kama kuna talent, tujaribu pia kuimulika. Yvonne Buluma anasema amefika. Yvonne Bulu alikuwa na birthday juzi, so bado anasema ni birthday month. So on Saturday pale Strathmore, bado utakuwa na celebrate birthday ya Bulu. Na since miss nimekatazwa kucheza, so itakuwa ni siku yangu ya kufanya ile kitu. And then Ochi pia ameniambia hapa, alienda hewani na mtu mazea akagongwa hii. Unajua kiuno? Baba, na hii baridi ugongwa kiuno? Hiyo tutaongea baadaye tukiwa base. So everyone maze ule alikuwa tuned in maze, big up sana, santeni sana. Kuna jamaa wako hapa anasema Alulu, anaitwa Alulu Junior Sinto. Anasema kwa api comment yake, when I grow up I want to be like Queen Harry. Kasee, very humble, kind, motivated and talented boy. There are so many people who have commented. Acha George. George anasema, great show, si kujua Wellington uongea hivi. Huyu ni chiriku, huyu anabongaga mbaya sana. Kwanza ukimpata kwa mapiano huko, unajua huu si ule tunajua. So, maze, thank you so much, na nimechukua time mingi sana because nyinyi pia mmenipatia show fiti, mmeongea vile inafaa. Unajua wachezaji wakiamua kujiachilia, unawacha tu wanaongea. So, I think imekuwa show fiti, na nashukuru sana watu wale wamekuwa live, watu wale wame braise the cold, wakakana sisi hizo time zote. Tumekula 1 hour, 32 minutes. So, thank you so much, maze. It's not easy kupata guests, anachukua time kama hii. Na kama kuna any development, of course, I'll call upon you guys, mkamu tena mtupatie side B, because leo tumepiga tu side A, najua kuna side B. Asanteni sana. Kama watanikubalia kuingia study on Friday, nakamkuwa watch. Kama watanikubalia Friday, nakakwa keja, niwacheki kwa keja, and may the best team win. Of course, hiyo siku mimi ndakuwa na supporting we. Team yangu ni Homeboys, lakini FC, na FC ni FC. Yamatere ni Yamatere. So, all the best, Harrison Mwendwa, patia watu wako huko, wambie Brahma takuwa na watch. So, msiniangushe maze. Wellington. Aska pia huko nikuwa na mandugu. Unajitangaza show ikiisha. Unatangaza side show ikiisha. Nikuwa na mandugu. Aska, Uchi yuko hapo. Asike yuko hapo. Masha yuko hapo. Ndovu. Yani, Ndovu ni kuu. Hata unajua. Iko sawa. So, tupatane Friday. Mtaniambia. Uli atashinda. Najua kitundadu. So, thank you so much, maze guys. Wale wamekuwa live. Asanteni sana. And see you next week. On Wednesday, same time, same place, kaboom. Meshkuru. Shukran. Worth it. Shukran. Worth it. That's it.